Aikari ya kaunti ya Garissa ni maguni kete nori itani utari wa marihi. Uria uharele ilio nisheshe ni ya fururi ya gudhaitera aduari ya magumiru ni morimu wa shukari. Wanye itanirine na kabuni ya kuheana utugata wadhimu ya Safaricom. Akiari ya thukuru ine wa mudhigi wa Garissa, James Karuga, uliorato goretia timu ino ya uligitani, ni ugeta itanya riaone gutara na gudhomithia aikari ya kaunti ino maudomegi merimu ilia itari ya kugwatanio, taya kuhaisha wa dhakame, shukari na oho wagiriru wa gufashirira mirire o na meikarire yao. Here at the free medical camp, we are offering quite a number of services, starting from health education, where we are informing the people of Garissa about living a healthy lifestyle, because we know that the non-communicable diseases have been on the increase. So we are starting with health education, where we are teaching about hypertension, diabetes, and many other preventable diseases. Nimeshukuru sana kwa sababu nilikuwa nimetapika sana na nimeenda hospitali mingi. Mwisho nikakuja kulemewa ni kununua mandawa. Lakini kwa bahati ya Mungu na nimeshukuru Safaricom kutuletea dawa, kwa sababu ile dawa nimepatiwa hapa hata nikitichwa pesa yake siwezi lipa. Hedi ya mufagoyo, makiria mado girigere ni maragu ni kire makiugati. Mirimueno ni koreto imahatere ilie kwa hida iraya. No makaga umenyo wa ulea magedhema na mirimueno. Girifuatera sheshe ni ya Kameme TV. Jitakuo Jerry Wakamau.